Yep. Moko matamu, mapenzi matamu, razime shamiri kamna vyohona jamani matamu. Vitamu, napewa vitamu. Siuli na nawezu nina mwana, napewa vitamu. Zilipa mwena waridi, nogisha na uji mambo. Yo, K2ga ba mchezo yu uke from King's Music. Siku leo ni siku special sana kwa mashabiki zangu pia kuwafanyia kitu kizuri kama hiki. Mshukuru na kufanya na huu wimbo, wimbo special kabisa kwa siana na mpenzi na mzuri sana. Ukiusikiliza kwa upenda kama na mpenzi, unampenda. Hata kama una pia unaweza kumtafuta ili ujue jinsi gani unaweza kumuunda mpenzi wako. Siku leo nimefanya video hii kwa wimbo unaitwa Rangi Rangi. Ni wimbo mzuri sana. Na director wangu pendwa wa Traveler. Ni siku ambayo ilikuwa na changamoto zake, ilikuwa inafurahisha. Ilikuwa na furahisha, kuna uzuri. Tulikuwa tunacheka, na enjoy na watu wote ambao wako hapo. Kikubwa ambacho tulipoanza au tulipoanzia, kwanza tunamshukuru Mungu mpaka hapo tulipomaliza. Simu yangu ya kwanza tulianza pale kuanza full pack na ambao tulifanya hapo. Tulipitia changamoto nyingi za mavazi, kuchelewa location, lakini namshukuru Mungu kwa kuchelewa huko au kuweza kubadili kitu chochote ambacho mimi kwa Mungu alikuwa kapanga pia hivyo. Nikakutana na mwenzangu, partnership wangu kwenye video hiyo. Ni mtu mmoja ambaye namfuatilia na nampenda sana. Anafanya kitu kizuri na ndio maana paka nikaamua kwa Yesu akae kwenye hii video. Naitwa Lau. Simsemaje. Yes. Tulienjoy sababu yeye ni mcheshi. Anapenda kucheka. Ani siku leo sikini izungumzie vipi, lakini siku ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Na sini ya kwanza ikaanza hapo, nifanye peke yangu. Pipa na funiko. Izinyone kuweka hivi saa au nikebe? Yaani kuna kipande cha kumlisha. Kwa kimlisha ndoka huko na mia ingo nyingine mlishi tena. Lakini kiko naona Lago alikuwa anacheka sana. Alikuwa na fry ile kitu ninavomlisha yani. Yeye anakula tu pale hivyo. Kwa tuna fry sio sisi tu ambao tulikuwa tuna shoot pale. Paka watu nje pia walikuwa na enjoy kitu tunachokipa. Najaribu kuiashumu video itakuwaje, lakini hizi zitakuwa nzuri sana kwa sababu kwa vitu ambavyo. Nipe kabisa. Ndio. Ndio.
Vango za kuogelea. Kapo yao ya kuogelea. Kapo imenoga. Kipa vango ya. Ani. Tipero. Afu, kama unakujua, ni jioni. Afu, hali ya saivi mechenje. Kwa hali fanya kiputu frani. Kwa tamaji pia nabadilika. Kwa baridi. Ishu kuingia umu. Mimi siku ingia sabu ilingia wana minguku. Na lakini partner wangu. Do I give us? We are catching. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Bye.